Kila nikijaribu mbinu za kuondoka hapa nashindwa. Yaani nahisi zile nguvu zangu za ujini zote zimetoweka. Sijui zimeenda wapi. Ngoja nijaribu tena kwa mara ya mwisho. Ni mimi hapa ndiye ambaye nasababisha na hakuna mtu kuondoka yoyote humu. Wote mtakufia hapa. We Zaituni, wote mtakufia hapa. Mbona katuacha sasa? Ana maana gani kutuacha sisi? Mchawi Kisamvu bwana. Yaani hana pressure, anajua hauna uwezo wa kutoroka. Kama angekuwa ana pressure, mimi angekuwa tayari kashanifanyia kitu kibaya. Ananiambia tu, shughuli kesho naolewa, shughuli kesho. Lakini siku zinakatika. Hii ni siku ya 8 sasa niko huko chini ya bahari. Ikipita leo ni siku ya 9. Sijui kama tutakuwa tuna uwezo wa kuondoka hapa. Jini Zaituni, nini hiki? Mwenzenu hata sielewi. Kilanga chote kimenitoka. Na hapa nilipo, nimebakiwa na hii milangi tu. Lakini sina hata nguvu moja ya ujinini. Sielewi. Yaani nyinyi ndio msaada wangu. Mmekuja kunisaidia mimi chini ya bahari. Na nyinyi ndio mnasema amuelewi. Na nyinyi ndio wenye nguvu za kichawi. Ina maana tutafia hapa wote. Kisamvu, nakusikiliza Kisamvu. Ni kweli tulikuwa tuna nia ya kukusaidia wewe, tukizani ni kazi rahisi, lakini sisi sote tumenasa kwenye hichi mtumbu wa kibwengo. Hatuelewi jinsi gani tutafanya. Mbona kama kuna upepo mkali unavuma? Kama ukiona upepo mkali unavuma, basi jua yule jini anakuja tena. Anakuja. Toba! Yaani ukisikia kufa ni huku. Tumekifuata kifo sisi wenyewe. Ona sasa. Amekuja huyu jini, lakini amekuja katika umbile la Afande Mabuti. Afande Mabuti, huyu si wewe kabisa huyu. Wewe, nani Afande Mabuti? Mimi sio Afande Mabuti, bali nimekuja katika umbile la Afande Mabuti. Nimekuja kuongea na nyinyi. Hasa nimekuja na kuongea na huyo huko wa nyuma huyo. Huyo Zaituni. We Zaituni wewe. Nimekulelea kama mtoto wangu toka una miaka 4 baada ya kukutoa kwa mama yako na kwa baba yako. Leo unakuja kunisaliti na hawa binadamu. Ningelijua ningekutafuna nyama. Sasa na hakikisha nyie nyote nitawatafuna nyama, mtake msitake. Afande Mabuti na we Mchawi Kisamvu na wewe Zaituni, wote mtaisha leo katika hii ngome yangu chini ya bahari. Kwanza nikwambie tu wewe jini, japokuwa umenitoa nguvu zangu za kijini, lakini kwanza mimi sikuogopi. Ndio, umenilelea katika mazingira kama mtoto wako. Haujawahi kuniua, haujawahi kuninywa damu, lakini nilikuwa nataka kuishi kama binadamu wengine. Ina maana mimi ni binadamu, kwa nini nije kuishi na wewe? Alafu nikwambie, haupendezi kabisa kuwa maumbile ya Afande Mabuti. Kuwa tu kwenye maumbile yako ya ujini. Kumbe nikiwa hivi na kuwa handsome. Sasa nakwambiaje, wewe Zaituni, na kutoa hizo nguvu za ujini uwe binadamu wa kawaida ili uwe kitoweo kitamu. Jamani, adilaha, cheki jinsi nilivyokuwa. Nimekuwa na rangi mzuri, nyalalo, nimekuwa beautiful. Sasa hivi ndivyo nilivyokuwa nataka. Hatimaye nimeweza kuwa binadamu kamili kama walivyokuwa binadamu wengine. Niko tayari kufa nikiwa hivi. Umekuwa beautiful Sasa nisubirieni hapo hapo. Nakuja sasa hivyo kuja kuwatafuna. Bwana tumeisha. Hichi kiumbe kinajua kuyeyuka faster yani tumeisha. We acha tu, mwenzetu ametolewa ule ujini, amekuwa binadamu wa kawaida, anasema yuko tayari kufa. Yani maisha yake tayari kasajitoa sadaka, haumizi kichwa yeye. Zaituni bwana. Mizimu, mbona mmeniita haraka? Vipi kwani? Kuna tatizo? Toba, ni wanangu wapi hao? Ina maana Kisamvu naye yupo katika huo mtego.
Yaani wakitaka kunishika sehemu mbaya wamguse mwanangu Kisamvu. Sawa, hebu mimi ngoja kwanza niende baharini kuwaokoa hao, kwa sababu mimi ndiyo baba yao. Naombeni nguvu ili niweze kupambana na huyo jini. Kama tayari mshaniwekea katika mfumo wangu, acha mimi nikapambane. Sije kama nitaweza kushinda, sije nitafeli. Basi nitarudi. Mimi nikawaokoa nao. Wao ni sehemu ya hatari. Mimi ni baba kweli? Baba gani nisiokuwa na huruma? Mwanangu ananiambia kitu kibaya. Mimi sitaki kumtendea mabaya afande Mabuti. Mimi nawaza mambo ya kijinga tu. Ona leo mwanangu yupo humu chini ya bahari. Mwanangu yupo humu chini ya bahari kweli? Yote ni makosa yangu. Lazima niwasaidie. Ni maamuzi mazuri. Huyu papa vipi? Mbona ananipigia misele? Mshenzi ni niwe papa. Nishakuwekea kwenye mfumo wako. Afadhali umekuja baba yangu, kwa sababu hatuna msaada mwingine zaidi ya wewe. Usijali mwanangu, siwezi ngakuacha uteketee kishenzi namna hii. Kisamvu, huyu naye nani? Mbona amevaa kichupi? Au ndio yule mwenye ulomchukulia kengele yake? Huyo ndio afande Mabuti. Baba, yani tupo sehemu ya hatari sana. Yani huyo jini kama utamuona baba, yani sidhani kama ungeweza kuongea ujinga wa namna hiyo. Baba, nakuomba utusaidie kwanza, alafu maswali yatakuja baadaye. Sawa mwanangu, najua wewe ni muelewa sana kushinda watu wengine. Ngoja nianze kukutoa wewe kabla ya kumtoa mtu mwingine. Haya, toweka. Ndo kashaondoka hivyo mchawi Kisamvu. Baba, naomba unisaidie na mimi. Hatuna msaada wowote hapa. Yule jini atatuua sisi. Usijali, nimekuja kuwasaidia. Na wewe, toweka. Wewe nani tena? Mbona sikujui? Jamani, na mimi unisaidie, kwa sababu sina msaada mwingine. Sisi sote tulikuja kumsaidia afande Mabuti, wote tukakwama. Kwa hiyo na mimi usiniache, please, please. Baba, na mimi usiniache. Nyie wote mlikuja kumsaidia afande Mabuti pamoja na Kisamvu. Sawa, na wewe toweka. Kiukweli najisikia furaha sana baada ya kuwaokoa hawa wanangu. Bado zamu yangu sasa kuondoka. Lazima niondoke na mimi. Uondoke uende wapi? Hatimaye umenyerushia ndege wangu. Umemtoa mchawi Kisamvu, nyama yake inaonekana ilikuwa lakini sana. Umenitolea na yule mwenye kitumboa, afande Mabuti, na yule msaliti, yule Zaituni. Sasa wewe ndio utailipiza. Nakwambiaje? Wewe ndiye ambaye nitakutafuna leo. Yani kutisha, unatisha sana. Lakini nimetoka kwa mizimu yangu, wamenipa nguvu zao zote. Ina maana wewe hauwezi kunishinda hata kidogo. Hebu jaribu kunigusa uone. Mizimu ya Kisamvu, popote mlipo, nashukuru nimeshinda hii vita. Acha na mimi nitoweke zangu. Kiukweli mchawi Kisamvu nikushukuru sana. Lakini mimi sio mchawi tena, nishaacha. Kwa hiyo tuongee tu kama binadamu wa kawaida. Kwanza umependeza sana kuvaa mavazi ya kawaida. Yale mapembe na ule mkanzu wako mweusi, kwa kweli ulikuwa unatisha sana. Ila nimeujua umuhimu wa kuomba msamaha. Kiukweli msamaha si udhaifu, bali ni kutafuta amani. Hatimaye mambo yote yameisha na mimi nimekupata mtoto mzuri. Nashukuru. Hii movie imeisha. Ninachojiuliza, mbona mapenzi yetu mimi na wewe
hayajanoga na movie imeisha. Jamani. Muulize Gaddafi mtaa. Yeye ndio ambaye anatutengeneza sisi. Jamani, msiache kumsupport Gaddafi mtaa. Na pia msiache kutazama movie ifuatayo inayoitwa Mama Yangu. Tayari part 1 iko kwenye channel yetu. Andika Mama Yangu. Utatuona sisi sote ambaye tupo humo. Lakini nachojiuliza, Gaddafi mtaa kamaliza movie alafu sisi mapenzi yetu bado hajanoga. Wewe Gaddafi mtaa, wewe shauri yako. Shauri yake kweli. Haiwezekani mimi na wewe tukutane mwisho wa movie alafu movie inaisha. Hii jakaa sawa kabisa. Hiyo movie ya Mama Yangu hiyo, hakikisha mimi na huyu jamaa huyu lazima tuwe wapenzi. Kwa sababu hii movie hatujafaidi kabisa yani. Sijampiga hata denda, hata busu. Sidhani hata Rayani kama amefaidi. Mama Rayani umefaidi wewe? Hujafaidi Sawa, wewe Gaddafi, hiyo movie ifuatayo lazima sisi tuwe wapenzi ili mradi Mama Rayani afaidi. Gaddafi mtaa, katuni za huzuni za kuchekesha, za kufurahisha. Gaddafi mtaa. Gaddafi mtaa, katuni za huzuni za kuchekesha, za kufurahisha. Gaddafi mtaa. Jo tufurahie na uzo mkubwa ila jina ndo ana